Singilili ni nini? Ni chombo cha kuoshea vyombo chenye maji yanapita ndani. Ni kama mdudu mdogo. Kwa kizungu anaitwa ant. Siafu akiwa wengi. Huwa zinakuja sana wakati wa usiku. Huwa zinasumbua sana. Ni shilingi dogo dogo. Mnyama ambaye anatembea juu ya maji, singilili. Ni familia mpya ya muhogo. Ile kitu katikati ya mgongo. Singilili ni kitu cha kuweka kwa maji. Mchezo ya kuingiza. Ni mali ya rumba, rumba soul. Singilili ndani. Kelele ya coins zikiwa kwa mfuko. Hiyo inakuanga hivyo. Singilili ni pesa. Labda imeanguka chini ama ikiwa kwa mfuko. Sasa zikitoa ile kelele ndio inaitwa singilili. Singilili ni kama mtoto wa nyani tu. Ha, watu ni wabaya, wanamcheka mwenzao na labda wao wenyewe hata hawajui. Amen. Bakari singilini nini? Lakini kuna mtu mmoja akapata vizuri sana. Kwamba unajua kwenye mua au mgomba kuna ile sehemu ya katikati. Ule moyo wa mgomba ndio unaitwa singilili. Na moyo wa mua unaitwa shibu. Aha. Kwa hivyo singilili ni peace. Ile sehemu ya ya katikati ile peace. Ambayo mtoto wa katikati, mgomba anakotokea ile sehemu ya katikati kama huu ni mtu mdogo wa mgomba kale ka kitu ka katikati kale basi ndio kanakoitwa singilili. Hai. Munene kuna pia hii sehemu ambayo sasa hivi wakati ambapo safari rally inaendelea kuna ile sehemu ambayo magari huwa yanatokea wakati ambapo mashindano yanaanza kwa Kiingereza tutasema ni ramp. Kwa Kiswahili tutasemaje? Mahali ambapo pana mwinamo ama mwinuko kwa sababu kama unapanda unashuka ili uende kwa jukwaa unatumia hanamu. Na kumbuka hanamu hiyo ni sehemu ya kupandia na ya kushukia ambayo kwa Kiingereza wanasema iko slanted. Na vile vile mtu anayetumia kiti cha magurudumu kwa sababu ya ulemavu ndio unapata hawezi kupanda vile viano. Kwa hivyo anatumia hanamu ili kuweza kuingia ndani ya jengo. Aha. Na bila shaka kuna idadi kubwa ya watu itakayokuwa huko. Wenyewe wanasema vasha. Hiyo idadi kubwa ya watu. Sikuzi inaitwa vasha. Vashas. Tutahitaje. Ni umati. Nakumbuka kutokana na rali, neno la Kiingereza. Kwanza kabisa kio ni mashindano ya magari. Pili, huko huko kurali ni hamasa. Kwa sababu naweza nikawarali watu waende kwa katika uwanja kwa kisiasa. Ama pia kwenye WhatsApp. Tuna mchango. Mgonjwa, afa. I rally people kuchanga. Kwa hivyo hamasa ambayo unaitoa iwe ya kisiasa ama ya kusaidia ndio kurali huko. Na mwisho kabisa katika soko la hisa, hisa zikipanda wanasema the stocks have rallied. Kwa hivyo kule kupanda kwa hisa ndio pia rally kwa Kiingereza, lakini ni kupanda kwa kiwango cha hisa. Hai. Bila shaka nataka kwa leo tufanye mambo tofauti kidogo kabla nipe nikupe. Manake tumezungumzia mambo ya rally, safari rally. Ndio. Tumpatie nafasi Nuzberi Bakari aweze kutupatia shairi la leo. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Basi shairi la leo, mbio za safari rally. Linaanza kama utakavyolisikia. Meanza kinyang'anyiro cha hizo safari rally. Ninachosema Sinjaro ni tukio la ukweli. Ni leo hadi tomorrow vumbi na vimulimuli. Heko kurudishwa Kenya kwa hizo safari rali. Ni waongere wa Kenya kwa nyingi zenu bashasha. Juhudi mnazofanya kwenda hadi Naivasha. Njia mai penya penya jamu mkizigeresha. Heko kurudishwa Kenya kwa hizo safari rali. Naomba ni wajulishe watazamaji wa rali. Chunga usijipitishe njia ni kulala chali. Wala usijipenyeshe zinapochomo karali. Heko kurudishwa Kenya kwa hizo safari rali. Magari haya ya mbio kwa kweli husisimua. Simama mbali kwa tuo upate kujionea. Usiogope milio ndivyo yanavyopumua. Heko kurudishwa Kenya kwa hizo safari rali.
Tumefurahia sana kurudi Safari Rally. Tunawalika tena Mombasa hadi Emali. Atuhifadhi Rabana mwakani twende kwa rali. Heko kurudishwa Kenya kwa hizo Safari Rally. Asanteni sana. Na mshukrani Bakari. Haya, sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe, na naarifiwa kwamba tuko naye mtazamaji mmoja LC kutoka Nandi. LC, ujambo? LC, unanipata? Ujambo? Ah, karibu sana kwenye longa longa. Munene huyo hapa atakueleza mtakuwa mnapokezana maneno yapi. LC, kama shairi la Bakari alivyosema, mambo ni ya safari, sio? Kwa hivyo leo nataka tu badilishane maneno ambayo yanayoanza na sa, kama safari. Kidogo amepotea. Haya, umesema safari, mimi nakupatia sasa. Bakari. Saza. Sambaza. Sabuni. Sahau. Sahani alikuwa shasema. Angalia watu wananichanganya. Mimi namwambia mnipatie majibu, mnafanya nianguke. Mnene na Bakari, endeleeni. Sare. Saza. Sambabisha. Saa. Saza. Umerudia nayosema. Saza. Hajasema. Hajarudia. Wewe. Haya, sahani. Ushanguka. Ah, Bakari ushanguka. Ushanguka. Mnene ndo ameshinda. Bakari, karibu useme saitani. Mtazamaji, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.